migongano ya ndoa inasababisha vijana waweze yani kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi iende kupamba moto katika jamii zetu. Lakini pia kingine ni uelewa mdogo wa jamii ambayo tunaishi naye juu ya swala zima la virusi vya ukimwi. Kwa mfano, unaweza kukuta mke na mume wana migongano, wameachana, watoto mara nyingi wanakuwepo, wanaenda kwa mama, wanakaa baba kipindi hicho, naye anaenda kufanya shughuli zake. Kwa hiyo watoto wanakuwa na mzazi mmoja ambaye wanamtegemea, mzazi wa pili anakuwa haonekani. Matokeo yake mama anashindwa kumudu ile kaya nzima ya kifamilia. Matokeo yake watoto wanakuwepo, wanaingia katika mazingira ambayo ya kuweza kupata vishawishi na kuweza kutoa huduma pale nyumbani.